Lakini ukitoa utakuta mambo inaenda sawa sawa na 10
leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili tufanye nini? Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sifa kufungulia madirisha ya mbinguni. Oh Jesus. Mjue kama sifa kufungua milango ya mbinguni madirisha. Fanya nini? Na kumwagieni baraka. Kumwagia baraka namna hiyo. Sababu kwa nini? Amen. Za kutosha? Sio? Hata nisiwepo nafasi ya kutosha. Yaani kwa nini unaweka mali, stoo zimejaa, compound imejaa, kwa watu wangu umejaa mpaka sasa nashindwa sasa nitaweka wapi? Oh, ni nani anapenda? Ni nani anapenda kwa nini? Kila mtu anatamani. Lakini shida kubwa, mimi nimesema hapo, tumelaniwa. Bila unaona asilimia mtu anasikia kuna lakini 10% utoe kamili. Na wacha nikwambie upatie formula. Ukipata pesa zako ama vitu zako zile unatoa, kipya kwanza priority si kununua chakula kwa kulipa deni kwa wale wanakopisha 10%. Na kwa nini nasumbua na wao kanisa ufike hapo uweke pembe. Makanisa yao ya pembe unaweza kuendelea sasa hivi. Ndiyo kwanza kiwa nitatoka sande tuma sasa kama kuna message sande chukua basha yako andika pale pembeni wewe mimi na kuna hapa pale andika leta kuombea wewe sasa kwa maana kita pale kumpangia shetani na kupatia majaribu ya kutumia na ukitumia kumbe kuna neno Mungu alikuwa atakuweka lakini hautafika bwana sasa kwa maana yako jamuka ume Yesu
Ukiona kuweza